Ebana, hii ni MiniTalk. Leo tumepiga story na msanii kutoka Tanzania anaitwa Benson. Wengi tumemfahamu na track yake ambayo ilimtambulisha kinoma noma inaitwa Hauzimi. But this time ana ngoma yake ambayo ameitoa siku za hivi karibuni inaitwa Asante. Humo ndani amemweka Lody Music. So tunataka kufahamu kwa nini Asante na kwa nini Lody Music. Benson huyo hapa kwenye MiniTalk. Asante ni ngoma ambayo unajua kwanza nianze kwamba mimi na Lord Music tumewahi kufanya hit song ambazo zimefanya vizuri kwa ukubwa mkubwa. Alafu zote zilikuwa kwenye mahadhi kama ya ngoma fulani za kuimbishwa. So wakati tumekutana kufanya project ya Asante, kitu kikubwa tulizingatia mada, so tukaona mada kubwa ambayo haiongelewi sana. Ile mada ambayo kwamba kama unakuta mpenzi wako anafanya vizuri lakini unakuwa haumpongezi. Yani nyimbo nyingi zinazotoka ni nyimbo ambazo tunawakandia wapenzi wetu kwamba wafanye vizuri, wanatuchiti, sio wanafanya nini, unaelewa. Lakini kuwashukuru pale ambapo wanakuwa wanafanya mambo mazuri inakuwa ni ngoma chache. So ndo tukaamua kufanya idea hiyo hapo ya Asante. Kwenye kufanya kolabo lazima uangalie pia mtu ambaye una match naye. Unajua unaweza akawa msanii mkali na huo kawa mkali, lakini unaweza msitoe kitu kikali kama mtashindwa kuconnect, kama mtashindwa kufanya hiyo connection, unaelewa. So mi nilizingatia vitu vyote, kwamba aina ya mziki ambayo anafanya Lodi na naofanya mimi ni aina moja, so tunaweza kuconnect. Mimi nikichanganya flavor yangu na yake yuka ya kwake, basi kinatoka kitu kizuri. Yeah. Na ngoma nyingine moja kwa ya kufungia mwaka, so inaitwa Jikubali. So ni ngoma fulani ya inspiration ambayo unaweza ukacheza na ukasikiliza pia. So hiyo ndio itakuwa ni ngoma ya kufungia mwaka, tena baadaye tutakutana tena mwakani.